Ningependa kutuma ujumbe wangu kwa watu wa water. Tumekuwa na shida sana wakati huu wa mwezi wa Ramadhan, mtukufu wa Ramadhan. And maisha bila maji pia ni shida. Na nakumbuka kuna wakati mheshimiwa wetu, gavana wetu wa Isiolo County alizungumzia mambo ya maji na akasema kusikue na shida yoyote na mambo ya maji kutoka kwa water company. Mimi ningependa kumuomba CC wa water ambaye anaitwa Ali Wario. Ningependa sana, pia yeye ni Muislamu na anajua hii wakati ni wakati wa kutumia maji sana, ni wakati ambaye tuko na shughuli sana na maji. Kama mimi pahali natoka karibu wiki mzima sijaona maji. Nimekuwa nikituma kubeba kutoka another area maji for the last 1 week. Na bado tena nitarudi nifuturishe watu, na bado pia watu watataka maji ya kutawadha, usiku tunataka maji ya kutawadha. So tumekuwa na ile shida ya maji sana. Ningemuomba tafadhali, at least hata kama kuna shida zingine ambaye hatujui, at least hii mwezi mtukufu wa Ramadhan atuachililie maji kila mahali, watu wafaidike wakati wa Ramadhan, wasikue na shida kutafuta maji. Unakuta mtu amefunga, kujua sola ni kali Isiolo town na hakuna maji. Tumepata hiyo changamoto sana. Tafadhali gavana aliongelelea hii maneno na akasema watu wapate maji. Ningependa sana at least tusaidike hapo kwa maji. Kwa maji tumepata shida sana. Kukosa maji wiki mzima, na maji ni uhai. Ukiona mtu amekosa maji ujue uhai pia iko na shida. Ukikosa wiki moja maji, it's a serious issue. Na changia mambo ya maji. Sisi watu wa Isiolo tuko na shida sana. Na hii shida ya maji sio shida ambayo imeanza leo. Ni shida ambaye tulikuwa naye kutokea wakati gavana Dr. Kuti alikuwa juu ya kiti akiwa gavana. Lakini ukiangalia maji, population ya Isiolo ni kubwa sana. Paka iko kambi ya jeshi, paka iko watu wanaishi kila mahali yote. So maji ukiangalia zinaenda mahali zingine. Huko juu maili 7, maili 6, kuna watu wako na mashamba huko. Hiyo maji inadivertiwa kama inaenda kwa ile mashamba huko. Na ile maji inataramuka inafika huko kwetu ni maji kidogo sana. Juzi gavana Guyo alisema, aliongea na watu wa water akasema maji waachiliwe kwa sababu mwezi ni mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan maji inahitajika sana. So mimi naomba watu wa water, mkubwa wa water, mimi hata sijui jina yake na sitaki kujua hata jina yake. Yeye amenyanyasa Waislamu, amenyanyasa Wakristo. Tunaomba tufunguliwe maji, na hii message yangu ifike hata paka kwa gavana Guyo. Yangu tu ni kuongezea wale wenzangu wamesema. Juzi gavana alikuwa clear, alisema kwamba maji iweze kuachiliwa. Si hata hii mwezi wa Ramadhani peke yake. Hapa CBD iko shida ya maji. Lakini issue kuu sasa ni wakati wa Ramadhani. Na wakati wa Ramadhani Waislamu wako na burden mingi. Wanapika, wanafua na hakuna maji. Tunashangaa ni kwa nini maji inakosekana town. So yangu tu ni kuomba iWASCO iweze kuwajibika, iweze kupatia watu maji. Hata kama kuna mvua, waweze kukama na plans ama mikakati ya kuweka dawa ili waweze kuserve the local residents. Ingine ningependa kuongezea pia ni bills za iWASCO. Hizi bills wakati mingi hazikujangi zikiwa standard. Najua kila mtu ako na vile ana consume maji, lakini wananchi wanalalamika sana. Juzi nilipata wananchi wawili wanasema kwamba wameitishwa bill ambayo ni kubwa, na hiyo ni ambayo ni kitu ambayo inataka intervention. Kwa hivyo mimi naomba bwana governor wa Isiolo, Governor Abdi Ibrahim Asa, aweze kuangalia iWASCO, kwa sababu iWASCO iko changamoto ya kwamba watu wa Isiolo wanalia sana ya maji. Watu wetu wamelia sana kwa sababu ya maji. Maji hatupati kwa njia inafaa, na bills zinakuja zikiwa juu sana. Maji Isiolo County, in fact ni kwa muda mrefu huu. Unasikia mtu anasema maji haipatikani kwa plot yake, lakini bill ikikuja inakuja ikiwa bill kubwa sana. So tungetaka tuulize county government wajaribu waangalie swala la maji.
Nairobi County mwanzo inatoa maji Murang'a County, na hata Isiolo inaweza toa maji Laikipia, na inaweza toa maji Meru, kama maji hapa inakuwa ni shida kupata. So nadhani tu hili ni swala la viongozi waweze kuketi chini na kufikiria ni vipi ambavyo Isiolo inaweza kupata maji ambayo inatosha, hasa huu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wenzetu Waislamu wamefunga na mambo mengi hawataweza kushughulikia. So nadhani ni county tu iwajibike na iweze kuja na njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba maji inapatikana katika Isiolo County, ikishirikiana na idara ya maji at national level na county level.